Kalonzo amedanganywa. Wanamwambia eti ati atapata mawaziri watano kwa serikali ya Azimio akiingia kwa bahati mbaya. Uongo. Kwa sababu baraza la mawaziri lina watu 10. Tayari nusu yake imechukuliwa na chairman Uhuru Kinyata na Jubilee. Na yeye amesema anarudisha wale mawaziri waliopo. Akina Munya waliambiwa sitishe kiti watakuwa mawaziri. Akina Wamalwa, akina Mutaikagwe, akina Macharia, akina Silmarile, akina Sisili, akina Matiangi, akina Balala, wote imejaa. Sasa nabakisha 10 ya Raila, lakini Raila yeye amengojea kwa muda mrefu. Ana watu wake. Yuko na Joho, yuko na Junet, yuko na Oparanya, yuko na Ongwae, yuko na ndugu yake. Anapulekaka kila mahali ya kiingia na mweka hapo. Sindio, simamujua? Yuko na watu wengi, yuko na Orengo. Ja, amejaza. Ile Kalonzo napata ni ile yake peke yake, haja kudanganywa. Tayari imeja. Iwapo unapenda habari nazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.